Selemani Mwalimu ameiponza Young Africans. Selemani Mwalimu ameingiza kwenye matatizo klabu ya Yanga. Selemani Mwalimu tunaweza tukasema kama ni mtu fulani hivi ambaye ameenda pale Young Africans kuwavuruga viongozi wa Yanga, lakini pia kuivuruga klabu ya Yanga. Kama tunavyojua wote kwamba klabu ya Yanga ilikuwa imetulia sana, yani mpaka sasa hivi imetulia, lakini kwa upande wa viongozi kidogo kuna mtafaruku ambao umesababishwa na Selemani Mwalimu, Sere Gomez, ikiwa kuna mpasuko ambao upo kati ya viongozi wa Young Africans kwa viongozi ambao walihusika kumsajili Selemani Mwalimu, lakini pia viongozi ambao wao walikuwa back, yani walikuwa kando. Sasa kumetokea mpasuko baada ya issue ya Selemani kuwa deep. Issue ya Selemani imekuwa deep bwana, baada ya Selemani Mwalimu kuonekana kama bado ana mkataba na Simba Sports Club. Selemani Mwalimu bado ana mkataba na Simba Sports Club, basi ikawa imekuja kesi ambayo moja kwa moja inawahukumu Young Africans kwa kumsajili mchezaji ambaye alikuwa bado ana mkataba na klabu nyingine. Sasa baada ya yote hayo kutokea, marumbano yakawa ni mengi kwa upande wa viongozi wa Young Africans, kitu ambacho kimepelekea mpaka kuwepo na mpasuko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea, au mpaka sasa hivi unavyonisikiliza mimi hapa, ni kwamba kuna mpasuko kwenye viongozi wa Yanga. Tayari kuna mpasuko, lakini kabla sijaenda mbali, kabla sijaenda kufahamisha nini ambacho kimehappen, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Yes, habari kubwa ambayo nimekuletea leo ni kwamba Selemani Mwalimu ameiponza Yanga. Yani kuna mambo mengi ambayo yanatokea sasa hivi kwenye klabu ya Yanga, yani kiukweli hadi huruma, kwa sababu Young Africans kwanza wametozwa fine na CAF, wametozwa fine ya kumsajili mchezaji ambaye alikuwa bado ana makubaliano na Simba, lakini pia Young Africans hao kuna mpasuko kati ya viongozi ambao walihusika kumleta Selemani Mwalimu, lakini pia viongozi wengine ambao wao walikuwa pembeni. Unajua dili la Selemani Mwalimu ni kama viongozi wachache tu wa Young Africans ambao walihusika kukamilisha dili la Selemani Mwalimu. Kwa upande wao walijiona kama wamepata dili na nakumbuka siku hiyo Engineer Hersi Said aliulizwa, akawa anajibu majibu fulani hivi kama ya kuwakera watani zake wa jadi Simba Sports Club, lakini kumbe bwana alikuwa anajiponza, yani katika sehemu ambapo anaonekana Engineer Hersi Said hajatumia akili ni upande huu wa kumsajili Selemani Mwalimu, kwa sababu dili ambalo yeye aliamini ni dili limegeuka limekuwa dirisha, limemponza yeye, lakini pia limewaponza viongozi wengine na klabu nzima ya Young Africans. Selemani Mwalimu alikuwa bado ana makubaliano na Simba, makubaliano ya karatasi, makubaliano ya maandishi ambayo ndio mkataba. Unajua nikisema mkataba, kuna baadhi ya watu hapo wataninukuu vibaya au watanielewa vibaya kwamba Selemani hakuwa na mkataba na Simba. Ndio, hakuwa na mkataba na Simba, lakini alikuwa na makubaliano ya maandishi. Makubaliano ya maandishi ndio mkataba. Lakini nikitumia mkataba kuna watu watabisha, nikitumia makubaliano ya maandishi wanaoelewa wataelewa. Kwa hiyo Selemani Mwalimu alikuwa na makubaliano bado na Simba, kitu ambacho kimesababisha baada ya kuondoka viongozi wa Simba wakaamua kwenda ngazi za juu kudai haki yao. Ngazi za juu wameenda CAF kuishtaki Young Africans kwa kumchukua mchezaji ambaye alikuwa bado anaitumikia klabu ya Simba na bado ana makubaliano na Simba. Licha ya kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye aliletwa Simba Sports Club kwa mkopo kutokea kule Wydad Casablanca, lakini makubaliano kati ya Selemani Mwalimu na Simba Sports Club hayamhusu Wydad Casablanca, kwa sababu yeye Wydad tayari
alishamalizana na Selemani akamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo mchezaji anavyotolewa kwa mkopo, basi kuna mkataba ambao unasainiwa kati ya klabu na klabu ambayo imemtoa kwa mkopo, lakini pia kuna mkataba ambao unasainiwa kati ya mchezaji na klabu, kwa sababu mchezaji anaongozwa na mkataba. Mchezaji kama hana mkataba, sidhani kama maisha ya football inawezekana. Mchezaji anaongozwa na mkataba. Kwa hiyo mkataba huu ambao unamuongoza yeye ndio huo ambao umemuingiza kwenye matatizo au umemfunga, lakini yeye kwa upande wake ni kama hana shida hivi, lakini shida ipo kwa klabu ambayo imemsajili Young Africans. Sasa baada yote hayo, wadau mbalimbali wa football wameibuka kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa na mtazamo wake tofauti kulielekea hili swala la Selemani Mwalimu. Lakini yote ya yote ni kwamba Young Africans lazima wawajibike katika hili, na kama ikitokea Simba Sports Club wanataka labda malipo vyovyote vile, itabidi au itatakiwa Young Africans walipe, kwa sababu no way out, hakuna namna ambapo wataweza kuescape haya matatizo ambayo tayari wameshajisababishia au ambayo tayari amewasababishia Selemani Mwalimu. So hiyo ndo habari kubwa ambayo mimi nimekusogezea leo. Sasa kabla hujaondoka, naomba nikukumbushe tena kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umewasha notification zako bwana, kwa sababu ukiwasha notification zako unajua nini kinatokea. Ukifungua zile notification ukatani on, yani pale kwenye off ukaweka on, basi unakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Kwa hiyo make sure umefanya hivyo, lakini usikae mbali na chaneli hii, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambapo utapata habari zote za michezo na burudani kutoka hapa Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, lakini karibu tena, bye.